Yo inakuwaje bana, yuko safi kabisa bana. Hii ni Champuzi Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki bana tupo mitaani. Eh bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakufaa. Na leo hii tumeingia by the way location nyingine amazing sana. Ukiangalia location, ukikaa vibaya za kanyangata button fulani itakupeleka nyuma sana. Lakini unajua tumekuja kuangalia wana bana mimi. Chao wa rais Mr. Cassypool. Daktari. Doctor. Jamaa amekuja. Kwa lazima pia tumulike bana, ile ni kitchen nyingine tofauti sana. Ona ile kitchen na wasi hiyo size ya kitchen wanaishi nyumba kama hiyo. Hiyo tu kitchen yako, nashukuru Mungu. Na ni jambo la kushukuria kuumiza, kwa sababu nimeingia na nikasikia ya kwamba tumepata mzima kama nchi. Ndege ya kampuni moja imeanguka, imepata ajali. Sijui tumepoteza watu wangapi, lakini yote kama pesa ni ya kwamba tunaomba na tuko kwa maombi na jamii ambao wamepoteza wapenda wao. Bana, ni ombi la pole kwa Cassypool. Amewaambia wale ambao wamepoteza kuingia. Safari ilikuwaje yako by the way? Safari ilikuwa fresh kabisa. Tumekula anga, tumekula upepo, tumekula mwewe, na Mungu akakuwa ni Mungu ambaye abadiliki jana leo kesho na milele. Akatufanya tumetua vizuri na tumefika, ndio maana tunaweza kuongea na yeye. Tayarisha tumekuvamia by the phone, lakini kama kawa bana, unajua siku zote nyinyi watu wa online ndio mmenijenga. Hata kama nafanya shughuli, naacha shughuli na kuja nikae na nyinyi, kwa sababu bila nyinyi mimi sio mimi, bila Mwenyezi Mungu sio mimi. So mimi naheshimu Mwenyezi Mungu aliyetuona akiwa number 1. Naheshimu Rais William Samoei Ruto kwa kunipa nafasi kwa chawa wake, alafu naheshimu watu wa online media kwa kunifanya ni kweli. Yeah. Naona unajitayarisha, alafu pia nimeangalia pale nje ya parking kuna magari kidogo sana. Leo ni shughuli gani kwetu? Leo ni shughuli ambayo tumeleta hapa, tuna launch kampuni ya logistics ambayo inafahamika kama Ndege. Ni kampuni ambayo iko na matawi Tanzania. Kuna hapo Mombasa na tunafungua Nairobi leo. So yote tano sisa. Nenda kafungua wana nana napiga mlango. Nenda kafungua. Yote tano sisa ni ya kwamba tunajaribu kusukuma hiyo brand ya Ndege kuonekana. Na tunasema kwamba kampuni yote ambayo inafanya masuala ya create employment to young people. Mwanangu, Mungu anasaidia. Karibu sana. Yeah. So tunasema na tunarudia kwamba sote kampuni yote ambayo inafanya logistics, kampuni yote ambayo ina create employment kwa vijana, kwa sababu wewe unajua Rais William Samoei Ruto ametaka, anataka vijana wapate ajira. Anataka vijana wapate nini? Ajira. So kampuni yote ambayo inapeana ajira kwa vijana, watu kukuwa na depression au kwa na mental health, we support fully. Yeah, yeah. Sana napenda sana bebe. Na pia unaona we are pushing very hard maneno ya affordable housing, kwa sababu hizo projects zile zinazidi kukua, ziki expand na pia vijana wanapata ajira. Yeah, so yote kama sisi ni kwamba chochote ambacho kina push vision ya Rais William Samoei Ruto kwa ku create employment to young people, tuna support. Na ndo maana tuko hapa to launch kampuni ya Ndege Logistics Limited. Yeah. By the way, kuna hii issue pia nimeona jua Jaguar ni issue yako sana pia. Nimeona sasa hivi wamekuwa wameenda kuangalia bila kupenda. Leo unachukuliaje? Unajua juzi mimi nilimpigia Waziri Jaguar simu. Nikamwambia Waziri Jaguar, nikamwambia anything, mimi na respect sana protocol. Kwa sababu whether you like it or not, waziri naibu wa waziri wa michezo na sanaa anajulikana kama Mheshimiwa Ndege. Na nilikaa naye chini nikamwambia kwamba sitavuka protocol ikifika, kwa sababu Jaguar ame understand sana, ameishi na wasanii, amekaa na wasanii. Nikamwambia despite sela kutoka kwa hospitali, tumeona ako na issue nyingine ambao unajua pia kuna kufuatilia. Eric Omondi alifanya kwa nafasi yake, lakini tunahisi kwamba pia kuna nafasi nyingine pia inafaa kufanya. So nikamwambia bro, reach out to Celia na uone vile anaweza kuwa. Na mimi na Jago tulipata nafasi ya kukutana na president na kuongelea jambo. Waziri kama Jago atafuatilia baada ya mimi, kwa sababu mimi bado najua si
cheo ya Jaguar bado ni kubwa kama waziri wa naibu wa waziri, lakini niliambia Jaguar fuatilia, niliambia pale tuko na rais, na rais poro yake zote anapenda wasanii. Atendangi wasanii, kuna vitu amefanya chini ya maji ambazo ninyi hamjui, na asemangi msilete kamera. Hey, mimi nasaidia wasanii, msilete kamera. Kwa sababu gani? Kwa sababu fadhila irudishwe na kamera. Sasa hata atakingi tusikia, rais amesaidia wasanii wengi, lakini atakanga aseme, asikie tumeongea kwenye microphone. Anasema, wacha nini na kuongea maswala ya kusema nimesaidia watu, mimi nafanya chini ya maji. So kila kitu lazima mlete kamera. So tuta follow up, tafuta Jago follow up, maneno sana, atakwambia vile iko. Lakini ukutano tuta dua serikali ya William Samoei Arap Ruto, na serikali ambayo inasaidia vijana. Na mimi pia nikaenda kusema swala yangu ya kwamba nasimama gavana wa Nairobi 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. 7 ha? Nilono ulipatia nani cheo, utapatia nani? After Kido kuna Wonderboy unampatia chini yake. Na Toto Face unajua siku zote tutampa cheo, atakuwa chini ya ofisi ya gavana. Yeye unajua lazima tumweke pale kwenye monitor. Sasa hivi tunajaribu kumsukuma huko kwa sababu unajua ameonyesha interest kwa first daughter. So tunamsukuma huko, tunamtetea. Mimi siwezi mtetea, mimi nitampeleka ajitetee kama mwanaume. Atoto kwa kijana mzuri sana, kijana mwenye heshima, na siku zote kijana anajituma na tumimi ya darati, na kijana mcha Mungu. Bwana tusimtetee. Mimi ni shampoo na niko huko. Mimi utanipatia wewe shampoo kwa sababu uko coast. Ukisikia nimekula hapo kwa gavana wa Nairobi, njoo huko, ofisi ya gavana ni kubwa sana. Nita make sure kwamba niwaitisha kwa madepartments kadha mabodi mkae, lakini kitu moja mzingatia kwamba msaidie vijana, kwa sababu serikali ya Cassypool ya county government ni ya kuhakikisha mahokas wako sawa, vijana wako sawa, alafu yote kama sisa mambo serikali yaendelee. Teseka miaka miwili, teseka miaka miwili, na niombe kila laheri, na uniombe Mwenyezi Mungu anipe uzima, anipe roho ya uvumilivu ya kustimili, na roho ya kukaa kujua ya kwamba atanipa hekima ili nipate kuongoza mji kuu ambao ni Nairobi. Blessing unazo tayari kutoka kwa timu ya online media blessing. Mimi nashukuru siku zote, nasema asante kwa online media, wenye wananisupport, Mungu azidi kuwabariki, wenye wananipiga vita, Mungu aongezee miaka mingi ili muone kitu ambacho Mungu anafanya kwa maisha ya Charles. Mungu sio mtu akule ugali kwa nyumba ya mtu. Kama Mungu ange, kama wewe binadamu ungeweza kumfikia Mwenyezi Mungu, ungetaka wengine waishi watu wengi ubaki. Lakini Mwenyezi Mungu alisema nitawapa jua the same, nitawapa hewa the same, nitawapa usiku the same, nitawapa kila kitu the same. Sasa ni wewe una uhusiano gani? Bana, parking imejaa, by the way parking imejaa sana, na kazi kule imefungiwa. Bali magari kibao sana, naenda kwenye launch ya Nemis. Na hapa kuna wakali wa kwangu, by the way kina KBN, KLS, Kenya Big Star, Tropical TV na Shampuzi Media. Kuhakikisha kwamba hizo story kila kitu kinakufikia. Ama vipi? Bana sisi tuko huku, unajua tumefika hapa, tuko na chawa rais. Bana sisi tuko